hii gari kubebwa na ingine hii na kuweka kama box na nyanyua kama box. Sasa ni kitu ambaye nimeshangaa siyai kuona. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nimeona vitu ambaje siyai kuona, kwa hiyo nimefurahi. Na imekuwa mshangao kidogo na nikaona kwamba hii ni kasi kubwa na ni muhimu sana. Kwamba tuna wajibu wa kufanya haya ili Tanzania yetu inemeke. Ili Tanzania yetu iende mbele. Ili wananchi wetu waweze kufaidika. Ili wananchi wetu tuwaondolee kero za ajabu ambazo zimekuwa zinawatesa katika maisha yao.